Vipi mke wangu? Uko wapi? Nipo nyumbani. Vipi? Kuna shida yoyote? Hapana, hamna shida yoyote. Nitaka nikuulize, vipi umekula? Ongea pointi yako. Usiniulize kama nimekula au sijala. Hapana. Nitaka nijue tu. Halo? Shida nini? Mimi sijakata simu. Labda mtandao. Sawa. Nitarudi sasa hivi, maana nasikia njaa sana. Mbona mgumu kuelewa? Nimekwambia sijisikii vizuri. Ukija njoo na chipsi ule. Mke wangu. Jamani. Vipi, mbona umelala nje? Unaona mimi nikilala hapa na faida. Kama na mimi nikilala hapa na faida, njoo ulale wewe. Mke wangu, kwani kuna ugomvi? Kwani kuna shida gani sasa, mbona unanijibu hivyo? Lakini mke wangu, kwani kuna ugomvi wote mimi na wewe? Umekosa maneno ya kuniuliza? Hapana. Lakini mke wangu, kwani kuna shida gani? Tunagombana? Kama mzigo uliniagiza, nimekuja na huo hapa. Kwani kuna shida gani? Tena usinipigie kelele. Umenikuta nimepumzika hapa. Sasa kelele na mtu, umenielewa? Tena nikizidi kukapa tutaanza kupigia kelele. Na nikiondoka ndo. Lakini mke wangu, sasa kelele. Unaenda wapi sasa? Sasa nikukome tena. Jamani, maisha gani sasa haya tunaishi? Sasa mbona tu ndani sasa ndio imekusha kuwa balaa na sasa ugomvi umetoka wapi? Jamani. Sasa hii mambo gani sasa jamani, ndio gani? Ndugu yangu Robi. Bwana, mimi nimekuja hapa, nina matatizo makubwa sana nyumbani. Yaani matatizo ya nyumbani makubwa mno baina yangu mimi na mke wangu. Nyumbani hatuna maelewano kabisa. Hapa ni mke wangu, yani kile ninachomwambia hataki kunisikiliza wala anielewi. Yaani tumekuwa kama maadui. Moto, yani nyumbani kwangu kunawaka moto. Kile ninapomwambia kitu hataki kunisikiliza. Yaani yeye mimi. Najaribu kujibebisha. Yaani anielewi kabisa. Sasa nimekuja hapa ndugu yangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Hebu nisaidie hata ushauri au mawazo yako. Sasa nikafanye nini ili niweze kuiweka familia yangu katika mfumo mzuri? Ndoa yangu inawaka moto ndugu yangu. Frankie, usinione nacheka kama mazuri. Unajua sijategemea kabisa. Yaani kwa umri wako wewe sijategemea kama unaweza kuwa unalalamika sasa hivi kuhusu hivyo vitu. Na ndio maana nikaanza kukucheka. Frankie, wewe ni rafiki yangu. Alafu mimi na wewe tumetoka mbali sana. Kwa hiyo unapokuwa unalalamika kuhusu kama hivyo na kwa umri wako, hii kidogo kwangu inanipa shida, na nashinda kukuelewa. Shida nini zaidi? Ila acha mimi niende kwenye pointi. Wewe unahitaji kumaliza matatizo ya familia yako na ndoa yako, si ndio? Nataka iishe, mimi na mke wangu tuishi katika mazingira mazuri. Basi njia sahihi ya kulimaliza hili, bro, tafuta hela.
Tafuta hela mzee. Hela ndo kila kitu cha kumaliza matatizo yako wewe katika familia yako, baina yako wewe na mke wako. Sina kingine cha kukushauri zaidi ya hicho. Sasa ndugu yangu Roba, hivi nikuulize swali. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba ushauri wa kutafuta pesa au kuomba ushauri nibaki kwenye ndoa yangu vizuri na ndoa yangu iwe salama? Sasa unaambia usala pesa hapa na wapi? Baba tuweko tofauti kabisa. Hichi ninachokushauri mimi ni kitu cha msingi sana ambacho ndio naona kimeanzia mtafaruko baina yako wewe na mke wako. Kama utanisikiliza sawa, kama hutonisikiliza pia sawa. Nitaongea sana hutonielewa. Sikia, muda sasa hivi nataka kuwahi kwa mazingira. Si unajua? Ndio unakutafuta hela sasa hivi. Sawa? Sikia, fanya twende. Twende babu. Una masuala mengi sana rafiki yangu. Na masuala mengi sana. Kwani wewe ndani nimekwambiaje? Ndani nimesemaje? Nimekwambia hivi, nataka talaka yangu. Sikiliza mke wangu. Haya mambo si ya kuongelea hapa nje. Majirani wote wanatuangalia sisi. Hebu tuingie ndani tukamalizane. Vitu vidogo tu hivi mke wangu. Nimesema hivi, nataka talaka yangu. Mambo ya majirani mimi hainihusu. Yaani tunamaliza hapa hapa. Sikiliza mke wangu nikwambie sawa. Najua kama kuna makosa yote nimefanya, wewe niambie tu kwamba mimi niko tayari kuyafanya yote unataka wewe. Mke wangu kuna shida gani kwani? Tafadhali mke wangu. Niache. Nimekwambia hivi nataka talaka yangu. Nitakujazia watu sasa hivi hapa. Umenielewa? Hapana mke wangu. Mimi siwezi kukupa talaka. Mimi nakupenda mke wangu. Itakuwa ngumu sana kukupatia talaka. Huo ndio ukweli mke wangu. Siwezi kukupa talaka mke wangu. Usinitilie nuksi. Yaani usinitilie nuksi na magoti yako hayo. Nachohitaji mimi ni talaka yangu. Yaani sikuhitaji. Sikiliza mke wangu. Nakuomba tafadhali. Niache. Nakuomba mke wangu tafadhali. Niache. Nimekwambia hivi. Utaki kunipa mimi talaka yangu. Sawa. Mimi naondoka. Nikiondoka nikirudi hapa itajulikana mbivu na mbichi. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Baba, kama nilivyokuambia, ninachohitaji mimi kwa mwanao ni talaka tu, sitaki kingine. Tatizo nini mwanangu? Mbona haraka haraka sana? Sikupata malalamiko makubwa au mengi zaidi nyuma huko. Imekuwa ghafla hivyo. Shida nini dada? Muulize mwanao. Anejua. Mwanangu, mzako anasema kwamba anataka talaka. Mnagombana kumbe mna ugomvi sana ndani. Baba, mimi sijui mke wangu ana shida gani. Na sijui mke wangu kimepatwa na kitu gani. Yaani ugomvi wetu hapa ndani asilimia kubwa yani anataka talaka. Mimi nampenda mke wangu. Sina muda wa kusema niandike talaka nimpe. Nampenda sana mke wangu. Lakini mke wangu kauli yake ni moja tu, nipe talaka. Sijui nini kimemkuta mke wangu. Kifupi nampenda mzee. Nampenda sana mke wangu. Mama, hebu niambie. Kuna tatizo gani kubwa ambalo umedai talaka haraka hivi? Baba, humu ndani tunavyoishi, unajua si wenyewe. Kula kwenyewe kwa shida, yaani kila kitu ni kwa shida. Yaani hadi vitu vingine nashindwa kukuambia kwa sababu nitamdhalilisha mwanao. Vitu vingine nafanya hata sivyo, yaani sipendezeli naye yani. Mwanangu, nimepatwa na kigugumizi kidogo hapo. Ananiambia kwamba kula kwa shida. Kuna baadhi ya vitu kanieleza, lakini nasema kuna vitu vingine siwezi kukueleza. Sasa ukisikia mchungaji nakwambia ng'ombe zimepotea, unajua katafuta sana. Hii nyumba mambo haya yameanza zamani nahisi. Kwa maana hiyo mpe talaka mwenzako. Baba, mbona imekuwa haraka hivyo? Na unakubali mimi nimpe talaka? Sawa, kwa kuwa umeongea
Na wewe ni unajua haya mambo tangu muda mrefu. Sitaina shida. Nitampa talaka. Moyo unatamani. Moyo unatamani. Moyo unatamani vingi. Moyo unatamani vingi. Hata cha mtu moyo unatamani. Hata cha mtu moyo unatamani. Tulia moyo wangu we moyo. Tulia moyo wangu we moyo. Nadia. Mimi wangu. Yaani kabla hujafika nilijua tu kuwa ni wewe. Kwa nini? Vipi? Utokako? Nzuri. Mume mwenzangu. Unamwongelea bwege. Sasa unadhani nitamwongelea nani mwingine zaidi ya huyu? Kashanipa talaka yangu. Na pia nishachukua kila kitu changu. Nakuja kwako. Sasa mbona umefanya mapema? Sababu nakupenda. Kudai talaka ilikuwa mapema bado bwana. Ila sawa. Kama umeamua hivyo, mimi nani sasa mpaka nipinge? Nakataje sasa vitu vizuri? Kwa mfano sasa. Kwanza unajua ni mtoto jinsi ulivyokuwa umenona. Hivi mimi ndo vitu vyangu sasa. Mimi nakushangaa unaishi na ule boy anakuchuja tu, anakutumia pasipokuwa na sababu za msingi ya kuhudumia, hakuna chochote unachokipata. Unabidi tuliwe na tu kama sisi hapa. Acha sana enjoy. Come on. Lobi. Wala pepe ndugu yangu. Shebu. Shemeji yako kwa nani? Jamani shemeji. Si bwana rafiki yangu. Frank. Wewe unanipa ni bwana Frank hapa. Usiletee uchai wako hapa. Kwa mbona nuksi mshikaji wangu wewe? Sawa ndugu yangu. Najua uko yanga zako ndugu yangu. Ngoja mimi niwaache kwanza. Na vijana sio unajua tena mazingira, nimeshangia mazingira yenu kwa yanga zenu. Sio mbaya ndugu yangu. Endelee na mambo yenu, sio unajua tena. Acha uchawi babu, nenda kafanya mambo yako. Sema nini? Sio mbaya. Mimi bwana naingia hapo maana wakati hapo studio. Hapa na uchana fulani hivi. Natengeneza ngoma fulani ya Kisukuma. Sio unajua tena sisi Wasukuma tunapenda mabiti tu yani, ingia biti lolote ile na kanyaga. Kwa hiyo bwana kila laheri ndugu yangu. Ila wewe bwana wewe mambo yako wewe. Nenda bwana vipi? Nuksi tu hizo babu ndo tunaleteana. Kuna kitu kama vile kiko sawa. Jioni nafikiri tutakutana. Ila kabla hujaja nitakupigia simu nikiwa nisharudi. Sawa. Baadaye. Hapo. Wewe ndio wangu. Swali. Kama kawaida. Kama kawa. Asi bwana mkao wako jinsi ukaa hivi. Inaonyesha kabisa kama vile unaenda kuimba same fulani hivi lakini sio mbaya. Kwa nini tusiongozane wote na mimi naenda kurekodi nyimbo akisoma pale kati pale kwenye studio ya pale? Hamna bwana, mimi mtoto wangu kwenye mishemisho huko nimeshachoka, nataka nikapumzike nyumbani. Mimi naingia hapa studio kwa kuchana fulani. Unajua unaona pale kuchana fulani kati pale. Sawa bwana. Sawa bwana, sio mbaya ndio. Sasa mimi bwana sikufichi ndugu yangu. Unajua bwana, kiukweli kabisa mimi sina kolomero. Ila hapa sina. Na maisha mimi chaumbea. Sawa. Yaani wote wanakutana nao walimwaga. Sawa, sasa ndugu yangu. Mungu sio kiseme na wala sio ngasa. Nimekutana na nani huyu?
Nani huyu rafiki yetu huyu? Nani huyu mshikaji wetu sana huyu? Lobby. Nimekutana na wewe Lobby wakati ninakuja hivi hii njia. Sasa ndio kukutana na wewe. Ni jambo jema. Nimeona nimwage sasa kwako tu nimwage ndipo tu niishe. Sawa. Sasa Lobby yuko na mke wako. Yupo na mke wako. Wananani wamefanyana mpaka hivi kabisa. Unajua nikwambie kitu? Ndio. Jamii ishaanza kumhisi muda mrefu sana. Yote haya ambayo yanaendelea hata kwenye familia yangu na isiendelee pia ni changamoto. Yaani niseme ya changamoto yangu yani. Sema nini? Ndio. Niachie, nitajua mwenyewe nitamaliza vipi. Sikia nakwambia ndugu yangu. Yaani nilichokiona kitendo hicho kimenijia hapa. Na ningekuwa ni nini mke wangu yule pale, ningemuonyesha leo. Sema kwa vile sio mbaya, sema nampelekea mshoni kwa sababu nikamwona lazima nimwambie. Cha kufanya sasa hapa, nenda hii njia, ukikutana naye muonyeshe. Nashukuru ndugu yangu. Poa ndugu yangu, umenikea hiyo. Mimi nikapumzike mwanangu. Umenikea kwa mke wangu leo ningemuonyesha leo, sio tu ndugu yangu pasi. Leo lazima lakinike leo huko mtaani. Si unaenda kule? Nakinukisha ndugu yangu. Au ukikwama unapiga simu. Sasa kinuki huko. Amina. Nisikufiche. Nashindwa kuvumilia hichi. Acha tu nikwambie. Kiukweli mimi nakupenda sana. Na licha ya hivyo, upo na vitu vyangu, unaninongea. Mtoto umenishika. Yesu furukuti. Yaani kiukweli toka nimepita zangu kote. Lobby. Wewe ni nani? Nakuuliza wewe mwanamke ni nani hapo? Wewe unaniuliza wewe kama nani? Ndio nakupigia simu zangu wewe upokee. Kwa sababu upo na mwanamke wako hapo. Unanidai? Unanichanganya. Amina. Usijali mpenzi wangu, nitakuelekeza sawa? Ngoja nimalizane naye kalabosi. Kuna kitu unanidai? Kitu gani ambacho hapo ulichokiona hujakielewa? Sikiza ngombe kitu kimoja yani. Sawa? Mimi na wewe tushamalizana. Usiseme tushamalizana. Wewe ndio umesababisha mpaka mimi nimeachana na mume wangu. Wewe mpumbavu nini? Una akili kweli wewe? Una akili kweli? Mimi ndo nimefanya upewe talaka? Sitamaa zako za kipumbavu. Sawa, niite majina yote unayotaka wewe. Lakini wewe kumbuka ndo chanzo wa kila kitu. Poa. Huyu ndo mwanamke wangu sasa. Anaitwa Amina. Huyu ndo mtu ambaye ananifanya mimi nakuwa na furaha. Si umenielewa? Unalialia nini sasa hapo ulipo? Nafua, usiniletee uchulo unajua. Potea mimi sitaki kukuona. Nikiinuka nitakuja kufanya kitu ambacho familia yako itakuja kukushangaa. Umefanywa na kitu gani? Potea. Kalilia kwenu, potea, sitaki kukuona hapa. Sawa? Moyo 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 unatamani. Moyo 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 unatamani. Moyo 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 unatamani vingi. Moyo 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 unatamani vingi. Hata cha mtu moyo unatamani. Hata cha mtu moyo unatamani. Tulia moyo wangu we moyo. Tulia moyo wangu we moyo. Haraka mangu tuondoke. Sasa hivi tu mke wangu tunaondoka. Tunachelewa bana. Hai bwana. Utafikiria shughuli ya kwako. Muone kwanza. Basi sasa tunaweza kuondoka. Frankie, na mazungumzo na wewe kidogo.
Sawa, unaweza kaongea. Samahani, naomba tukaongelee pembeni. Siwezi kutoka eneo hili. Unaweza kaongea hapa. Frank, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Mimi nilishakusamehe wewe muda mrefu sana. Nilishasahau. Kwani kuna lolote limesahaulika? Frank, naomba turudiane. Bado mimi nakupenda. Najua nimekukosea mengi tu. Na binadamu, hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu. Umechelewa. Siwezi kurudiana na wewe. Kwa sababu tayari nishampata mwanamke mwingine. Na wewe ndio mke wangu na. Naomba nisamehe. No, mambo niache. Mambo kwanza uniache. Sawa. Wewe ulishaondoka na yako. Uliniacha niliniacha na yangu. Na nishampata mwanamke mwingine. Acha nidumu naye. Tuondoke mama. Mke wangu tuondoke. Acha na huyo mbwa. Bado nakupenda. Hebu niache bwana. Unanipeleka wapi we moyo, tamaa yako moyo we, tamaa yako moyo we, mimi utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo, wakeza watu sumu, wakeza watu sumu we moyo. Ndi mujini moyo wa inje vya wene wa bana. Ayayaya.